Sunday, hakuna presha. Hakuna presha. Anasema gari yake ile yetu eh. Unasema aje baada ya gari yako? Kuja kuja. Kuja gari ya mdosi. Haina sita trailer. Gari yake ndio ile hata anje anje. Anaenda kwa telefoni ndio angalizo. When Mutazi as the big and Duru, what's up? Because you said MCS, we're going to press conference to Makosia Nani. Let's get some shots, Zuko. Let's go. Nice. People have to compensate you in the beginning.